Sana, hii ni channel ya Nyumba Poa with Sheila. Tunadeal na property management, property estate, Airbnbs, housing, especially saizi kuna affordable housing in the government ina bring up, especially kwa slums za Kibera. So, majina zako, unaitwa nani? Sana. Umekuwa hapa Kibera for how long? Umekuwa hapa Kibera for 21 years. 21? Yes. So, ni mkaaji? Mimi ni mkaaji. Uko na familia ama? Niko na familia. Okay, sawa sawa. So, kuna hii affordable housing ya Kibera yenye government amesema wanataka kuwin up. So, nikuwa nataka kujua maoni yako kama mkaaji wa Kibera. Maoni yangu, serikali akilete hizi affordable housing kama na advantage ya kwanza ni vile alisema nalipa serikali direct nyumba ikikuja kuwa yangu. So kama serikali itaenda vile alitangaza, si ati kutupumbaza, sababu tuko ni manyumba ya kwanza alitanganya ya high rise. Sile manyumba ya high rise ndani. High rise ilikuwa part of Kibera Slum. Lakini ile serikali ilienda walikuja basema this is the starting of affordable housing. Lakini ilienda kidogo ikawa ya kumakunyumi. So vile rais alisema na amini yeye, sababu yale yote alituambia wakati wa kampeni, mimi naona anaweka ametia maanani. Mimi naona atakuja kusaidia, sababu amesema hizi manyumba itakuwa yangu. So hata kama nitaretire, lazima nijue vile nitalipa hizo hiyo nyumba mpaka irudi kwa yangu. Disadvantage ni hiyo moja tu. Wale wanaandikwa machina wasiwe imepandishwa machina baadaye. Atupie mtu yule atakuwa mwaminifu, ili hata yule alikuwa ameandikwa majina anaweza kufa kabla manyumba iishi. So ukiona mapwenyenye anaweza kuja kubadilisha, so atupatie mtu mwaminifu alafu hiyo nyumba iwe yangu. Another disadvantage, we have at buildings Kibaki alitutengenezea, alitutengea hapa ngamu. Sometimes unapata hakuna hata maji. Hata ukiona lines ya maji imekatwa, hakuna mtu anashughulikia. Ukiona stima, hakuna stima ni mulika mwizi. Ukienda hata hizi manyumba ya reli ni manyumba zetu, lakini stima ni ya mulika mwizi. Mimi ni serikali afuatilie kwa upande mwingine. Lakini kitu ya maana kwangu ni nyumba iwe yangu. Umechacha hapo kwa mlika mwizi zio kwa nyumba za Kibaki atoa. Hizo mlika mwizi kiziki ni ile waya. Waya moja inatoka hapa inaenda anaunganisha na nyingine mahali nyingine anaingiza kwa nyumba. Uvuja hata hizo manyumba ikishika moto sahihi, Kenya Power hawatakuwa responsible.